Jua lilikuwa linachomoza taratibu juu ya vilima vya kijiji cha Mkwajuni, kikipaka anga rangi ya dhahabu. Kuku walikuwa wanawika, watoto wakikimbia njiani kuelekea shuleni, na upepo mwanana ukivuma kutoka mashamba ya mahindi. Humo kijijini, aliishi msichana mdogo mwenye uso wa upole na macho yenye huzuni, aliyeitwa Zawadi. Alikuwa mtoto wa pekee wa Mzee Musa, mkulima aliyewahi kupendwa sana kijijini kwa uadilifu na uchapakazi wake. Tangu mama yake Zawadi, Asha, alipofariki dunia kwa ugonjwa wa ghafla, maisha ya mtoto huyo yalibadilika sana. Alikuwa kimya, mpole, na mwenye tabasamu lisilodumu muda mrefu. Kila jioni alikaa kwenye jiwe lililokuwa nyuma ya nyumba yao, akitazama mbali kana kwamba alikuwa akizungumza na upepo. Mama, siku moja nitakuwa kama ulivyokuwa mwenye moyo wa upendo, alikuwa akisema kwa sauti ya chini. Miezi michache baadaye, Mzee Musa, kwa ushauri wa marafiki zake, aliamua kuoa tena ili nyumba iwe na mama. Ndipo akamleta Mariam, mwanamke mrembo lakini mwenye macho yenye siri. Alifika akiwa na binti yake Neema, msichana wa umri sawa na Zawadi. Kwanza, nyumba ilijaa furaha, kulikuwa na kelele za kicheko, harufu ya chakula kizuri na matumaini mapya. Lakini kadiri siku zilivyopita, Mariam alianza kubadilika. Tabasamu lake likawa bandia, sauti yake ikawa kali. Alianza kumtazama Zawadi kwa macho ya chuki kila mara, akimkemea kwa mambo madogo, akimtuma kazi ngumu na kumsema vibaya kwa mumewe. Huyu mtoto ananifanya nikumbuke mwanamke yule, Mariam alikuwa akisema moyoni mwake. Zawadi, licha ya mateso hayo, hakuwahi kujibu kwa hasira. Alimtii mama wa kambo kwa heshima, akiamini kuwa labda siku moja Mariam atampenda. Lakini kila siku, matumaini hayo yalizidi kufifia kama mshumaa unaokaribia kuzimika. Neema, binti wa Mariam, alianza pia kumuiga mama yake. Alimdhihaki Zawadi, akimuita mtoto wa bahati mbaya. Usiku mmoja, Zawadi alijificha nyuma ya nyumba akilia kimya kimya, machozi yakichanganyika na mvua ndogo iliyokuwa ikinyesha. Alijiuliza kwa nini dunia ilikuwa imemgeukia hivi mapema. Hakujua kwamba yale mateso yalikuwa mwanzo tu wa safari ndefu, yenye maumivu, siri, na hatimaye muujiza wa Mungu ambao ungebadilisha maisha yake milele. Siku zilipita, na furaha ya mwanzo wa maisha mapya ya familia ilianza kupotea. Mariam alianza kuonyesha chuki isiyo na kipimo kwa Zawadi, kama vile kila tabasamu au kicheko cha msichana huyo kilimkera. Kila siku, anampunja chakula chake, kumfanya akula mikate iliyopotea au wali wa kawaida wa zamani, akimfanya ahisi aibu mbele ya familia. Mara nyingi anamfuta kazi nyepesi, na badala yake, anamtuma kufanya kazi ngumu za shamba au kusafisha nyumba kwa saa nyingi. Hata zaidi, Mariam anamsema vibaya kwa baba yake Mzee Musa. Anapiga mbio kueleza hadithi za Zawadi kwamba huyu mtoto hawezi kufanya chochote vizuri, akijaribu kuondoa upendo wa baba yake kwa binti yake wa mwanzo. Kila mara, Zawadi anakaa kimya, akitafakari na kujaribu kudhibiti machozi yake. Neema, binti wa Mariam, alianza kumuiga mama yake bila kujali hatari. Alianza kumtukana Zawadi, kumtumia maneno ya kudhalilisha, na kumfanya ahisi aibu mbele ya wenzake wa shule au hata majirani. Zawadi alianza kujisikia upweke, moyo wake ukiwa mzito kwa huzuni na shauku ya kupata upendo wa kweli wa familia. Hata hivyo, Zawadi alijua kuwa kukasirika au kurudisha kwa chuki hakutasaidia. Alikaa kimya, akiweka machozi yake ndani ya moyo, kila kitu akiwa ndani ya hofu. Wakati mwingine, baada ya mateso makali ya siku nzima, Zawadi alijificha kwenye kaburi la mama yake aliyekufa, akienda pale usiku au mchana. Kila analipo, anakalia peke yake, macho yake yakiwa yamejaa machozi, na analia kwa sauti ya chini. Mama, nifanye nini? Nifanye nini ili walie na kuona upendo katika nyumba hii? Hapo, anga la kijiji lilikuwa kimya, upepo ukiukumba mwili wake mdogo, kana kwamba ulimuelewa. Zawadi alijua kuwa chuki na wivu walivyomzunguka havikuwa hatari kwake tu, bali pia kwa roho ya wote waliokuwa karibu naye. Lakini bado, moyo wake mdogo ulikuwa na shauku ya kuendelea kuishi kwa upendo, hata kama dunia yake ilijaa giza. Na hivyo, kila siku ilipita, Zawadi akikuwa kimya, lakini moyo wake ukijaa huzuni, huku akijiandaa kwa changamoto kubwa zaidi zinazokuja, ambazo hazijawahi kufikirika. Changamoto ambazo zitajaribu hekima na nguvu zake za ndani. Usiku ulikuwa umetanda kimya, upepo ukivuma kwa sauti ya kutisha, kana kwamba ulihubiri jambo baya lililokuwa karibu kutokea. Nyota zilifunikwa na mawingu mazito, na mbwa wa kijiji walikuwa wakibweka bila sababu. Mariam alitembea taratibu kwenye njia ya vichochoro vya kijiji cha Mkwajuni, akivaa kitenge chekundu na kofia nyeusi iliyomfunika uso.
Alihisi moyo ukimdunda kwa kasi, lakini tamaa na wivu vilikuwa vimeziba huruma yake yote. Alienda hadi pembezoni mwa kijiji, kwenye nyumba ya udongo iliyokuwa imezungukwa na miti ya mikaratusi. Humo aliishi mganga mwenye hofu kubwa kwa wanakijiji, Babu Mtemi. Ilisemekana kuwa alikuwa na macho yanayoona hata siri za kaburini, na kila anayemkosea hupotea kwa njia ya ajabu. Mariam aligonga mlango mara 3, kwa ishara kama alivyokuwa ameambiwa. Mlango ukafunguka polepole, na sauti nzito ikasema, "Ingia, nimekujua tangu ulipotoka nyumbani." Ndani kulikuwa na moshi mzito wa ubani na harufu ya dawa za kienyeji. Vifaa vya ajabu vilining'inia ukutani, mafuvu ya ndege, nyoka waliokaushwa, na chupa zilizojaa vinywaji vya ajabu. Mariam aliketi kimya, akitetemeka. Babu Mtemi alimkodolea macho yake mekundu yakimetameta chini ya taa hafifu. "Umekuja na moyo mzito wa chuki, mwanamke wa Musa," alisema kwa sauti ya chini lakini kali. Mariam akainamisha kichwa, akasema, "Nataka huyu mtoto wa mke wa kwanza atoweke. Mume wangu anampenda sana kuliko binti yangu. Hiyo imeniudhi vya kutosha." Babu Mtemi alitabasamu kwa namna ya kutisha. "Kuna njia moja tu, kafara. Mtoto huyo anatakiwa kutolewa usiku wa giza, kwenye ardhi kavu nyuma ya nyumba yako. Utachimba kaburi, halafu utamleta mwenyewe. Ukimzika akiwa hai, mali, amani na upendo wa mumeo vitakuwa vyako." Maneno hayo yalimgonga Mariam kama radi. Alitetemeka, lakini tamaa ilimfanya akubali. "Nitafanya," alisema kwa sauti ya kujiamini. Mganga alimpa hirizi nyeusi na majivu kwenye chupa ndogo. "Usiache kumtazama usiku huo, la sivyo kafara itageuka dhidi yako," alionya Babu Mtemi. Mariam alitoka nje, mvua ikianza kunyesha kwa matone makubwa. Kila radi iliyopiga ilionekana kama onyo kutoka mbinguni. Lakini hakusimama. Moyoni mwake aliamua usiku huo ungeandikwa katika historia ya giza ya familia ya Fanya Musa. Usiku ulikuwa mzito, kimya kikiwa kimefunika kila kona ya kijiji cha Mkwajuni. Anga lilikuwa jeusi, na upepo ulivuma kwa sauti ya ajabu, ukipiga milango na madirisha ya nyumba za udongo. Mbali kidogo, nyuma ya nyumba ya mzee Musa, mti mkubwa wa mwembe ulitetemeka kwa upepo, kana kwamba ulihisi maovu yaliyokuwa yakifanyika karibu nao. Mariam alikuwa amevaa kitenge cheusi na shuka la damu lililofungwa kichwani. Mkononi alikuwa amebeba koleo na tochi ndogo iliyofunikwa kwa kitambaa, ikitoa mwanga hafifu. Pembeni yake, Neema, binti yake mwenye uso wa hofu lakini pia wa tamaa, alishika bakuli dogo lenye hirizi, majivu na vipande vya nguo chafu vilivyotolewa na Babu Mtemi. "Mama, una uhakika na hili?" Neema aliuliza kwa sauti ya kutetemeka. Mariam akamkazia macho, akasema kwa ukali, "Usiogope mwanangu. Hii ndiyo njia pekee ya kuhakikisha tunapata maisha bora. Baada ya usiku huu, mume wangu atakuwa wetu, mali zitakuwa zetu, na Zawadi atasahaulika kabisa." Walianza kuchimba kwa bidii, udongo ukiingia mikononi mwao, mikono ikitetemeka kwa baridi na hofu. Upepo ulivuma zaidi, na kila sauti ya koleo ikigonga udongo ilionekana kama mlio wa kengele ya onyo. Baada ya muda, walichimba shimo refu lenye urefu wa mita 1.5. Mariam alitoa ile hirizi na kusema kwa sauti ya chini, "Roho za giza, pokea sadaka yetu. Zawadi atakuwa wa kwenu." Akatupa ndani vipande vya nguo chafu na majivu, kisha akapuliza kwa maneno ya ajabu aliyopewa na mganga. Neema alitikisa kichwa, machozi yakianza kumtoka. "Mama, mimi sijisikii vizuri." Lakini Mariam akamshika mkono na kusema, "Shujaa haogopi. Baada ya kafara hii, tutakuwa na kila kitu. Hutalazimika tena kuvaa nguo zilizochanika, wala kula chakula cha jana." Baada ya kumaliza maandalizi, walifunika shimo kwa nyasi na udongo juu ili lisijulikane. Mariam akainua mikono juu, akatamka kwa sauti ya kiapo, "Kesho, kabla jua halijachomoza, roho hii itakoma." Usiku ule ulipita kwa utulivu wa kutisha. Mbali, fisi walibweka, na upepo ulilia kana kwamba ulikuwa ukilalamika. Mariam hakujua kuwa kwa kuanzisha mchezo wa giza, alikuwa ameandika hukumu yake mwenyewe. Kwa sababu dunia ya siri haichezwi, na kafara halina macho ya kuchagua nani itamla. Asubuhi ilifika kwa utulivu wa kutisha. Jua lilijaribu kuchomoza, lakini mawingu meusi yalilifunika kana kwamba mbingu zilijua jambo baya lilikuwa karibu kutokea. Ndege waliokuwa wakilia kila siku walinyamaza ghafla, na upepo uliozoeleka kuwa mwanana ulianza kuvuma kwa sauti nzito. Hiyo ilikuwa siku ambayo Mariam alikuwa ameipanga kwa uangalifu, siku ya kafara. Alipika chai kwa uso wenye tabasamu bandia, kisha akamwambia Zawadi kwa sauti ya upole isiyo ya kawaida, "Binti yangu,
Leo nisaidie kuokota kuni nyuma ya nyumba, pale karibu na ule mwembe mkubwa. Kuna kuni nyingi zimeanguka, zitatufaa kwa jioni. Zawadi alitazama uso wa mama yake wa kambo kwa mshangao. Sauti hiyo ilikuwa laini tofauti na kawaida. Hata hivyo, hakutaka kuonekana mwenye shaka. Alijibu kwa heshima, sawa mama, naenda sasa hivi. Mara tu Zawadi alipogeuka, Mariam alitoa hirizi kutoka mfukoni mwake, akaiweka kifuani na kufumba macho. Aliinua mikono juu na kunong'ona maneno aliyoambiwa na babu Mtemi usiku ule. Kando yake, Neema alijifanya anakunywa chai, lakini ndani yake moyo ulikuwa unadunda kwa woga. Alijua mpango mzima, alikuwa ameahidiwa utajiri, mavazi mazuri na maisha ya kifahari kama zawadi ya kafara hiyo. Hata hivyo, moyo wake ulianza kumpiga tofauti, kana kwamba nafsi yake ilikuwa inamuonya. Zawadi alitembea taratibu kuelekea nyuma ya nyumba, akiwa amevaa kitenge chake cha zamani. Upepo ulivuma ghafla, ukitikisa miti, majani yakiruka kama moshi. Alihisi baridi isiyo ya kawaida, ikipenya hadi mifupani. Alisimama na kuangalia juu, anga lilikuwa limegeuka jeusi kana kwamba mvua kubwa ilikuwa inakaribia. Wakati huo huo, Neema alikuwa akimfuata kimya kimya, akijificha nyuma ya miti. Alitaka kuhakikisha kuwa mpango unafanikiwa. Mariam akiwa ndani, alitoa simu ndogo ya jadi, kifaa cha ajabu kilichokuwa na pete za shaba na alama za hirizi. Alikiweka kifuani na kuzungumza kwa sauti ya chini. Babu Mtemi, kila kitu kiko tayari. Nipe ishara. Ghafla radi ilipiga kwa nguvu, ardhi ikatetemeka kidogo. Hirizi mkononi mwa Mariam iliwaka moto wa kijani kwa sekunde chache, kisha ikazima. Alitabasamu, akijua huo ndo ulikuwa mwanzo wa kafara. Lakini hakujua kwamba mbingu zilikuwa zimeanza kupanga hukumu yake, kwa sababu si kila anayeita pepo hurejea salama. Asubuhi hiyo hewa ilikuwa nzito, kana kwamba anga lilishika pumzi likingoja jambo kubwa litokee. Upepo ulivuma kwa ghadhabu, ukitikisa matawi ya miti na kupeperusha vumbi la udongo. Zawadi alifika karibu na ule mwembe mkubwa, kama alivyoambiwa na mama yake wa kambo. Aliona kuni zimezagaa chini, akapiga magoti kuanza kuzikusanya. Hakujua kabisa kwamba chini ya miguu yake, ardhi hiyo ilikuwa imeandaliwa kwa hila za giza usiku uliopita. Wakati huo, Neema alikuwa amemfuata kimya kimya, akijificha nyuma ya vichaka. Alitaka kuhakikisha kuwa mpango unafanikiwa, lakini ndani yake kulikuwa na mchanganyiko wa hofu na wasiwasi. Alimtazama Zawadi akiinama kuokota kuni, akahisi kitu ndani ya moyo wake kikimwambia, hii sio sawa. Lakini kabla hajaamua kurudi nyuma, upepo mkali ulipiga ghafla, ukitingisha matawi ya ule mwembe mkubwa kwa nguvu. Tawi zito lilokuwa limekauka juu ya mti, lilijikata ghafla, likaporomoka kwa kasi kubwa. Zawadi alipoinua kichwa, aliona kivuli kikubwa kikishuka, akakimbia kwa kasi upande wa kulia. Neema aliyekuwa karibu sana na shimo lililochimbwa kwa siri usiku ule, alijaribu kukimbia pia, lakini miguu yake iliteleza kwenye udongo mtelezi. Kwa sekunde moja, alihisi dunia ikigeuka, kisha akaanguka moja kwa moja ndani ya lile shimo. Udongo uliokuwa pembeni uliangukia juu yake, ukafunika mwili wake hadi kiunoni. Alipiga kelele kali, mama, nisaidie mama. Sauti yake ilirindima hewani kwa uchungu na hofu. Zawadi aligeuka kwa haraka, macho yakimtoka, akakimbia kumsaidia. Neema, wewe upo wapi? Aliita kwa sauti ya kutetemeka. Wakati huo Mariam alikuwa ndani ya nyumba, akishikilia ile hirizi mkononi, akisubiri ishara kutoka kwa mganga. Ghafla alisikia kelele za hofu nje. Alitoka mbio, akiona vumbi likipanda hewani. Alipofika nyuma ya nyumba, aliona Zawadi akijaribu kuvuta mikono ya Neema kutoka shimoni, huku udongo ukiendelea kuanguka zaidi. Mungu wangu! Mariam alipiga yowe, akijaribu kusaidia, lakini kila walipojaribu, udongo ulizidi kufunika. Ndani ya dakika chache, Neema alikuwa amezama kabisa, sauti yake ikitoweka taratibu. Kimya kikafuata. Zawadi alianguka chini, machozi yakimtiririka. Mariam alibaki ameduaa, mikono ikitetemeka, moyo wake ukipiga kwa nguvu. Alitambua kwa hofu kwamba kafara aliyopanga kwa Zawadi, sasa kilichotolewa ni damu ya mwanawe mwenyewe. Kelele za hofu na vilio vilijaa kila kona ya nyumba ya Mzee Musa. Watu wa kijiji walikimbia kwa kasi baada ya kusikia mayowe ya Zawadi na Mariam. Wengine walibeba ndoo, wengine koleo, wakifika eneo la nyuma ya nyumba ambako udongo ulikuwa bado unatetemeka. Kwa nguvu za pamoja, walichimba kwa haraka, wakitumia mikono yao, mioyo ikiwaka kwa hofu. Mara baada ya dakika chache, walimtoa Neema kutoka shimoni akiwa amezimia, uso wake umefunikwa na vumbi la udongo na macho yakiwa yamelegea. Alikuwa hapumui vizuri, mwili wake ukiwa baridi kama mtu aliyepoteza maisha muda mfupi uliopita.
Mwanamke mmoja kijijini alipiga yowe la huzuni, huyu mtoto anaenda kufa. Mariam alianguka chini, akipiga mikono yake kichwani kwa maumivu. Neema wangu, mwanangu, Mungu wangu, nifanyeje sasa? Alilia kwa sauti kubwa, machozi yakimtiririka, bila hata kujua anasemaje. Alijaribu kumbembeleza binti yake, lakini hakujua kama Neema alikuwa akisikia. Zawadi alisimama pembeni, miguu ikitetemeka, macho yakiwa yamejaa machozi. Alikuwa hajui cha kusema. Moyoni mwake alihisi huzuni isiyoelezeka. Huyo alikuwa binti aliyemchukia, aliyemkosea mara nyingi, lakini bado alikuwa dada yake. Alimwona akipumua kwa shida na macho yake madogo yakimwangalia kwa mbali, kama vile alikuwa akimuomba msamaha. Wakati huo mzee Musa alifika mbio kutoka shambani baada ya kusikia kilio. Alipofika na kuona mkusanyiko wa watu, moyo wake ulitetemeka. Alipoona mwili wa binti yake Neema ukiwa mikononi mwa Mariam, alilia kwa sauti ya hasira na majonzi. Nini kimetokea hapa? Kwa nini mnachimba kaburi nyuma ya nyumba yangu? Aliuliza kwa sauti kali, akimwangalia Mariam moja kwa moja. Lakini Mariam alishindwa kujibu. Alibaki kimya, akitetemeka, macho yake yakiwa hayana utulivu. Zawadi alijaribu kusema, "Baba, mimi sikujua, tulikuwa tunaokota kuni tu." Lakini sauti yake ilikatika kwa kilio. Wakamkimbiza Neema hospitalini ya wilaya, wakiwa na matumaini madogo. Madaktari walijaribu kila njia, lakini baada ya saa chache, mashine zikapiga alama ya mwisho ya moyo. Neema alikuwa ameaga dunia. Ukumbi wa hospitali ulijaa vilio. Mariam alianguka chini, akipiga kelele zisizoeleweka, akijikuna uso kwa majuto. Wakati huo Zawadi aliketi kando ya ukuta, akilia kimya kimya, moyo wake ukiuma. Hakujua kama aomboleze dada yake au amlie mama wa kambo, aliyekuwa akiumia kwa matokeo ya mpango wake mwenyewe. Siku chache baada ya mazishi ya Neema, kijiji kizima kiko katika simanzi na mshangao. Watu wanaanza kunong'ona kuhusu usiku wa tukio, wengine wakidai waliona mwanga uking'aa karibu na mti wa mwembe. Wananchi wakiwa na hasira, wanamvamia mganga Babu Mtemi ambaye kwa muda mrefu alikuwa akiishi pembezoni mwa kijiji. Wamemfumania akiwa anajaribu kufunga mizigo yake ili kukimbia. Babu Mtemi anapigwa maswali mfululizo na kwa hofu, anafunua siri nzima. Nilikutana na Mariam usiku ule ule. Alitaka utajiri, akasema binti wa mumewe ni kikwazo. Nilimwambia damu pekee inaweza kufungua njia, anasema kwa sauti ya kutetemeka. Kijiji kinazizima. Wazee wanakaa kimya, kina mama wanalia. Habari inamfikia mzee Musa akiwa ndani. Mara tu anaposikia jina la mke wake likitajwa, anaanguka chini kwa mshtuko mkubwa. Watu wanamnyanyua, wanampeleka hospitalini akiwa amepoteza fahamu. Wakati huo huo, Mariam anakamatwa. Anakuwa kimya muda wote, macho yake yamepoteza nuru. Anapofikishwa mbele ya wananchi, anaanza kulia kwa uchungu. Nilizani nitaokoa familia yangu, sikujua shetani alinitumia, anasema kwa sauti dhaifu. Zawadi anasimama mbali, akimtazama kwa macho yaliyojaa huzuni. Hajui kama aanze kulia au amsamehe. Mariam anainama chini, akisema kwa sauti ya maumivu, Neema, mwanangu, nilimchimbia kaburi Zawadi, lakini Mungu alinirudishia mimi mwenyewe. Wananchi wote wanabaki kimya. Kilio cha Mariam kinajaa hewani, kikichanganyika na sauti ya upepo unaovuma taratibu. Siku hiyo inakuwa fundisho kubwa kijijini, kwamba tamaa na chuki ni sumu inayoharibu roho kabla hata ya mwili kufa. Wazee wa kijiji wanamtoa Mariam mikononi mwa wananchi waliokuwa na hasira, wakisema, tuache sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu Mungu tayari ameshaanza kutoa hukumu yake. Lakini moyoni mwa kila mtu, simulizi hiyo inabaki kama alama ya onyo, kwamba kaburi unalomchimbia mwingine linaweza kuwa lako mwenyewe. Mariam amefungwa kamba mikononi, machozi yakitiririka usoni mwake kama mvua ya toba. Watu wa kijiji wamesimama wakimwangalia kwa hasira na huzuni, wengine wakiwa hawaamini kuwa mwanamke huyo yule yule aliyekuwa akijifanya mcha Mungu ndiye aliyepanga maovu hayo yote. Kabla hajapelekwa kituoni, Mariam anapiga magoti katikati ya umati. Sauti yake inatetemeka, naomba msamaha. Nilifanywa kipofu na tamaa. Nilifikiri mali na heshima ni kila kitu. Kuna ukimya mzito. Watu wanasubiri kuona kama Zawadi atasema chochote. Zawadi, akiwa amevaa nguo nyeusi za maombolezo, anasogea taratibu mbele ya Mariam. Machozi yanamtoka bila kujizuia. Anainama akimtazama mama wa kambo, ambaye sasa anaonekana dhaifu na mwenye majuto makubwa. Kwa sauti laini, Zawadi anasema,
Sikukuchukia hata siku moja mama. Nilikuona kama mama yangu tu. Kauli hiyo inawagusa wote waliokuwa pale. Wanawake wanashika vichwa vyao, wanaume wanageuka pembeni wakifuta machozi. Hata wazee wa kijiji wanatikisa vichwa, wakisema kwa sauti ya huzuni, huyu mtoto ana moyo wa kipekee. Mariam anazimia kwa uchungu akilia, Mungu wangu, kwa nini sikuona upendo huu mapema? Analia kwa nguvu, akijaribu kumkumbatia Zawadi, lakini askari wanamzuia taratibu. Zawadi, badala ya kumkwepa, anasogea mbele na kumkumbatia kwa nguvu, akilia naye. Naomba Mungu akusamehe kama nami nimekusamehe, Zawadi anamnong'oneza. Wanakijiji wote wanapaza sauti za maombi, wengine wakilia, wengine wakisema, huu ndio nguvu ya msamaha. Baada ya muda, Mariam anapelekwa kituo cha polisi akiwa amenyamaza, lakini moyoni anahisi amepata kitu alichokuwa akikosa, amani. Safari yake ya kifungo inaanza, lakini roho yake inaanza kupata uzima wa kweli. Zawadi akiwa amesimama pembeni, anatambua jambo moja kuu. Msamaha hauponyi mwingine tu, unaponya moyo wa yule anayetoa. Miaka imepita. Zawadi sasa ni mwanamke mzima, mwenye tabasamu la utulivu na macho yanayoonyesha hekima ya maisha magumu aliyopitia. Amehitimu masomo, amepata kazi nzuri mjini, lakini hakusahau kijiji alichokulia. Kila mwaka hurudi kijijini, akileta msaada kwa watoto yatima na wajane. Siku moja, anarejea kijijini akiwa amevaa nguo nyeupe safi na ushanga wa mama yake wa zamani. Anaamua kujenga nyumba ndogo karibu na kaburi la Neema, binti wa Mariam, ambaye aliaga dunia kwa mpango uliokusudiwa kumwangamiza yeye. Watu wa kijiji wanamuuliza kwa mshangao, kwa nini umechagua eneo hilo? Zawadi anatabasamu taratibu, kisha anasema kwa sauti tulivu, kwa sababu hapa ndipo historia yangu ilianza kubadilika. Nimejifunza kuwa chuki ni kaburi tunalojichimbia wenyewe, lakini msamaha ni mlango wa uzima. Wanakijiji wote wananyamaza wakimtazama kwa heshima. Maneno yake yanagusa mioyo yao. Mzee Musa, baba yake, sasa ni mzee sana, anamtazama binti yake kwa fahari, machozi yakimtoka taratibu. Mama yako angekuwa hai leo, angekushika mikono akisema, umenipatia heshima kubwa mwanangu. Zawadi anatazama anga, upepo mwanana ukivuma. Anafunga macho, akisema kimoyomoyo, mama, nimejifunza kusamehe. Naamini uko mahali pazuri. Siku hiyo, kijiji kizima kinakusanyika mbele ya nyumba yake mpya. Anasimama mbele yao na kusema, wema ndio urithi wa kweli. Usipande chuki, kwa sababu utakula uchungu. Msamaha huponya, hata pale ambapo dunia haioni maana yake. Watu wanapiga makofi, wengine wakilia kwa hisia. Watoto wanamzunguka wakisema, tunahitaji kuwa kama Zawadi. Kutoka siku hiyo, jina la Zawadi linakuwa mfano wa upendo na msamaha. Hadithi yake inasambaa vijiji vingine, ikifundisha wote kwamba mabaya unayopanga kwa wengine mara nyingi ndiyo yanayokurudia wewe mwenyewe, lakini wema, unapopandwa kwa moyo wa kweli, huzaa amani ya kudumu.